Amesema haya alipokuwa mgeni rasmi katika mbio za hisani za marathon zilizoanza na kuisha katika viwanja vya Green Park Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, wana michezo, tuendelee kufanya mazoezi ya kila siku kwenye maeneo yetu, na sio lazima utoke nyumbani uje tu hapa Coco Beach. Hapo hapo kwenye nyumba yako, zunguka nyumba, fanya mazoezi kwa umekaa, lakini kwenye mitambo kama vile baskeli na vyombo vingine, ili mradi unaushughulisha mwili kufanya moyo uweze kusukuma damu kwa haraka. Ikifanya hivyo unapunguza mafuta yaliyopo kwenye mishipa ya damu. Akaongeza kwa kusema kuwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza katika ununuzi wa vifaa vya kisasa za kutoa huduma za uchunguzi, kwani takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa takriban 71% ya vifo kote duniani vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Alipofanya utafiti, 71% ya vifo vyote duniani vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza, ambayo ni magonjwa ya sukari, moyo na shinikizo la damu. Na inakadiriwa kwa watu zaidi ya milioni 4.9 wenye umri kati ya miaka 30 na miaka 75 ndio wanaoathirika zaidi kwenye matatizo haya ya moyo, mishipa ya damu, na wengine wanagundulika wakiwa wameshachelewa tayari. Hali hii pia hapa Tanzania tunayo. Takriban 34% ya vifo vinavyotokea kwenye hospitali zetu zote yanatokana na magonjwa yasiyoambukiza, huku magonjwa ya moyo na mishipa ya damu yakiendelea kuongezeka. Na takwimu hizi zimeonyesha kuwa 17% ya vifo vya haraka vinasababishwa na magonjwa haya, hasa chanzo kikuu ni shinikizo la damu, maarufu Kiingereza pressure. Hii inaua kwa haraka. Ndio maana serikali imeendelea kuchukua hatua madhubuti za kisera kuhakikisha kwamba matibabu ya afya ya binadamu yanakwenda mpaka vijijini, na tumewekea sheria, tumewekea kanuni na miongozo ambayo inawapa Watanzania fursa ya kutibiwa kutoka huko vitongojini kupitia zahanati. Tumepeleka madawa, wataalamu, vifaa tiba ili kuokoa maisha ya Watanzania, lakini bado haitoshi, kwa sababu wengi tuna ile hali ya kubweteka, hatufanyi mazoezi. Serikali inaendelea kuandaa wataalamu bingwa ili tuweze kuokoa mazingira yetu. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Daktari Peter Kisenge amesema kuwa serikali inaendelea kutekeleza sera ya afya ya mwaka 2007 ikilenga kuboresha huduma za afya za magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo shinikizo la damu. Mimi ni Omari Msonde, Odomeko TV.